Moving on, nominated member of the Nairobi County Assembly, Joy Muthoni Mwangi, claims her life is in danger following an alleged assault by the Komarock member of County Assembly, Chris Mtumishi. According to the nominated MCA, Mtumishi hijacked the project she had initiated at the Komarock Ward, which led to an altercation where she was assaulted and injured. Mtumishi Hayo presented himself to Kayole police station and said the matter will be solved in court. Kia vita ambayo MCA wa Komarock Chris Mtumishi alinipiga, aligonga ngumi kutoka pande ya kando. Alikuwa amesimama kando yangu, kastukia ngumi mzito imetokea kwa kichwa hapa. Kajuma ulimi, kastukia nikuwa unconscious for three good seconds nikisonga nyuma. Kastukia nimeshikiliwa kutoka kule nyuma, but mguu yangu nayo ika happen ku twist, so nikavunjika mguu. Hiyo ya right. Na wenzangu wenye lichapo pamoja na mimi pia wamekuwa under medication, painkillers, mmoja amevunjika kutoka nyuma hizi kuenda kazini. Mwingine alibiwa simu, mwingine alivunjiwa simu. Hiyo yote ilifanyika na yeye na watu wake. Sababu gani? Mimi kupeleka maendeleo mahali kunaitwa janda. Mimi niliitwa na nimekuja. Nimefanya kufanya kuandika statement. Na kazi yote imefanywa na wakili na OCS Kayole. So kazi yetu sasa ni kukojea polisi wafanya kazi yao.